Kwezi, wangalizi watu kufu hai Facebook FM, wanduka yunga mjori dunga harma, isheni hatu wa YouTube, FCBK. Kwezi, waishirizi watu kufu, wahera jiokazi, manama Abdushakur Musa Sulamadi, manama Barakuda, hujilia Rajamek wa hai matinal, wanzanu watu mridunga harma, yenu RFO, manama Sagaf, waishilizi wangalizi watu kufu wa heradi wa mtangajua dimani. Wanzanu watu mdudunga wa harma RTS Adembeni. Nana harma heradi wa sud-west ya uziwani. Wandumduka ulidunga harma SMBNUA harma imi Tamil FM. Wanzanu watu mduka ulidunga harma yesheni habari za Komori. Nana wakomori mjunda wa hundani. Wakomori mjunda wa bonze. Kwezi wanazioni wa universite, wanazioni wa likoli za mshinji, wanazioni mjuhunda wa harma ya miveri, mashababi mafanihazi za mhono, kwezi ni wadukanga mdumisha harma ze mbawaza hifadhi, wanama mjuhunda wa harma ze pirizo, nana wadukaya wakati unu, mjuhunda wa harma ye zihaza kinafusia, mataksimani, wanrohazi, warumishu, hezi ndo zonti pia za Komor, machavuroho, nana wenzankili, malaba wa jufumo, na dhimari mtoseni, hezi mtosa za Kiislamu, rambe salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Uskwale unu, yangala na tena yangala kabisa. Mesinga munauka na leo inu, emizi hea mbari, shaa, kina uzi yake karimnikani
zihabari mashhur za jiri harama enti ya sharaha rejamnika ni zihabari za hatu hizo mbese mwishi ya ye mnamufra ni namkazo mando ni amjordini mkaze ili wandu ikawa mjua kati unu mje mwishi ya nondondro ikaya o mufradi unu inu ekstre ya kawezi wa ne FCD force de défense ya hatu tambo force kumorien de développement wakawone isa ukana inuika 2016 wakati rais azali ya kawfanya passation na doktori kiludonin inu dene si juye la mando samahandu le si juye la mando ranzi rais azali ya jahar mashahiri shayezi 2016 ya FCD mbeli moho komori wakawesha mesaji mahususu harma imadhamana wakawjumura harma turbine ofisiel wakawambia wakati huo 2016 ya ukana nyinyi madhamana mjo leo mtikeje madhamana wakaya wajihansi ili ujubia faida za kinafusia na hangalia ze mbaza hao kairi bamina gozibi au mina gozi jangu nitie mwishie mtumwele sana ima picha hakamu ya ono kamo nao inunde FCD inunde 6 juye yuende FCD chaka mjote ni mwishie makalima izole jeshi wa hamba mwishie makalima izole jeshi wa hamba wakati huo ika 2016 gamjo helewe mesaj muhimu njo kawibeshea zembawa za kijeshi zote zipia jundo mtimano nana zembawa za kisharia onramba wa majuji njo kawabesha message mahususu ima siku ya leo yangu abonge na mwishie na mbwe mashisho ndondondo mraishie izo joka hamba manu ne FCD ikaya o zinu waka uzamba le 6 juye mbeli mwa wakomori waka urema makoti wakati huo 2016 mwishie message FCD waka ubeshea mhuwa heda ulanze dhoma na leo Colonel Azali Assoumani. Hila de troisième compagnie ya FCD wakaobesha message madhamana wa daula ukana mzikejo wa saya mzikejo wa saya muhafili ya hafaida kinafusia ndi wazale taifa mzikejo wa saya muhafili ya neze mbazahanu ndi waze komori tsongwangamia yo message ya kaobwa 2016 changa mjohuja harume message hiyo changa mtu yo mnantre parantezi harma suala ikaya o nele suala rais mzaman ustad Ahmed Abdallah Mohamed Sambi nasina zaidi ya mifumu mili banu takriban rais Sambi hula wana nwa karibu nae nge na manwahura ikaya o ngarjoka wade mziro wade wamanya hura eka uzingaramdu. Changa mkini hawa ukana
Banda de baru wa e, e, avoka wa hae ya yanziha, kaya o hasezise haki wa matafiti, ye procureur wa e jamhuru, haji opoze holiho waka vice de procedure, harma e namna e dosye kaya o yo prezentewa. Da prez informasyon razi paris. Charu hundu habari ya wakana manulizamba o, ye mahakama holihonda o, wahisa wa amrisha e avoka, Rahanja parsa metri Mahmoud wakana, timpare telefonike jakiri, timbesha mesaji ni juwe, kajanjibu mesaji hangu, bese hafila hazi nduaji. Cha, rundu habari ya wakana manurizamba o, wahundri ha mwelewano, baina he avoka ni mahakama, ili watahe namna raisi sambi ya juwe yende olapita. Laba ngele suala linu, narumlezi ngumtukufu ya wakasali hundri ha nadalawe wakana, Rais mzaman Ustadh Ahmed Ababa Mohamed Sambi yabuliwa yendea ngali we manyo hodiyo ngeina manyohura. Harumale suala ni ulo hilo le sheleze ya ukana. Ewa ni mahakama jau hata ndini. Rais mzaman ya rumenti inu. Rais mzaman ya kawende senti inu. Mbaba wawana. Mahamita numkama. Ngula loe kumbe. Katuo nali tuwao, katuo nali heyao, hasibabu udanganyifu wa mali za daula. Ikaya osi wa hanjume, karjambo kane kava maana hanyanganya mali, ya tisesiseola zirenga, chayinu sekestrasyo ifanyo osambi, ngarumabwe ni mahakama ukana, etarehiinu ndo hakimu, gejo mhukumuni, hakana, ntuo na mjarada unanganyifu wa mali, wajofane instruks wa mahamitanu, Ha, harma mjarada hamanda unu. Awa nge narilinde. Changa mjo detaya wakanga mna mesajia ya sanjo kwa ubeshiwa. Uwanduwa he mahakama. Kamdo tele suala linu vuhari yao. Harma mna diveri mtiti. Wajiwele suala sambi. Dizo. Haisa. Ngwendu wala pitali. Awa nge. Nguna jailie. Kezo rambi wazi. Zi. Zirendehe ndo lapitali, hindi angalie manyo hae, hindi ya hundele ziro lae. Duta samahu kanoka malanda hatu mandoni, suomba duwa manu, hasonti pia, mwezi mkwa doje lari nike kibala, kakarna ulemewa, timpa kaba na abdadu abdu hasan, uliwa abdala agwa, huma ala majiro kaundi ya liyo, huma ala ujiro kabisa ya liyo, mwezi mkwa mhifadhi, mwezi mkwa jailie, ya riwasu ili harmo mahala ni manu, mwezi mkwa jailie haharaka rohoda honi ingu holiho, Rasi wananya, rasi fami, rasi wanzani, uwana, mrumshe, tinyangu, nazivala hata na maoni, mananyasi, ya jiundra o, humahala mahajiru, ya mwangala thimaru dombe duwa hiyo, nane wa prizwenye wasa ikaya ya mwajiundra o haruma halinziru. Na diveri mtiti, izajiri usikuwa jana haruma umra ya wazili majuu, za hundra, mwana mkomori ya la haruma mjua mfuhuni, keo hadisi inu, tidenge, tiruhatozi, Mboka komori, isa yu wa suyidi daraja hamanda yinu. Mbese mwane video, itula harma zirezo sosyo. Dihadi isa yu kanangabo wandu, wala torabuni. Kaya wakabali ya lecha malasali mwali amir. Hajahali depoze, hajawa depoze. Omtangani, haroha viriza zilimajua, kanzende mfuhuni, hakanda depoze onruasa tena. Hajonzi yani, hajahundu mafujari, watia kagulu, wabaye zenzia. Wawahimisa na makupukupu na mazononde ya ukana nguanzao mapesa, wanzao walege mapesa, usonimua o wandu wawo. Lusu ala zero kabisa ya ukai komori wa suli daraja amanda zinu. Kaya uzinu, rudozi uona harmaze nti, usujisha harmaze nti, chakai wa suli daraja nti ya makomori. Nti kaya o hale wabaya hatu mdwaka ujua halala, harma mwango wa kuri. Au mru waka ujua halala, harimadahu ikaya waka bajaka mwangu, mru waka ulalo barazani, naifusi, shamba pesa ubavuni, mru waka ulala hasi uha, hata hajuha, utasiba sinakarano anoka, inde dara jenti ya waswili. Eba me amani mavama na mwihabidiyo, amani ya hanyu ndahi, ikaleo yinu, harimenti ya komori, ngabo wandu mafujari, wajuha wa masihu, ikaleo hadisi inu, Gariparao ni mbawa za maaka ama ni mbawa za hifadhi. Itutoke hifadhi ya hatu ya zao tutaba mbedi ya liyo.
aho bahantu abdava blasania lion aho bahantu vishia opoza hakansa vumbara isa zadi itike wadoro hakodwa mrawatsa hawo ah ikale swala liende namna yino kama hudu mdukana ka ujwaro hewa masihu bangama mafujaru wano wansi juu ndo swala zero kabisa na sisi kari parawa zemba wazata hifadhi ya ukana na mdengele swala na mihono miili wakali nti swala jangu swala hamada lino kana inde daraja nti ya waswidi ya komori waswidi banu ya kama fujari wajuhao masihu wende wabayanzia na hale mbaka ujwaro waranzi moroni ufana msafara ata waswidi tanzeni ohatu watinaka besembu wanaze mbuzi ha ni magonzi opareni shambuka unu alama ya mbamu kutabota bishambuka ndi dara jensi ya waswili zuhiziranda aringu kwa ajali gari la 5 milio auro ya mana damu ngerimo magaya na masoha na zononde hazihizirandaru batifanye mzaha mbatire mekoti mbatire mekoti bani ntisu ala jangu, ntisu ala lahangu, ntisu ala mdu fulani, mbukatu ujua persone ala bri haramale su ala linu, mbujoka na mbundaye, mbujoka na mzajahaye, banu, nyi wa ndu mlobo nzesu, wa ndu mlobo unu, hena mdu ngele famia hae, mbuka ujua eba ndu ujuka uro hamasihu, ujuka uzinga mani hamasihu, yenda ndu harama su ala hamanda, abangari shemeza wa jiku ya ukana, adho adho, yentime nyeha, zinda zila, rakaulwe ziona harame masihu, ambali na mbali haramaze nti, na nama mguari pwene shari, tizo zi waswidi hunu. Na mwotibi liye madhamana watu, mguahe yao, amani, evanu amani, na urara na hitu amani, na ufujari amani ujo ukanda huu. Jeshi la hatu na mhenti, utulena bionezi assurance, neze karti grizi. Mangaliye, utuluka uplas de l'independance, wakamda pole shangside uplas de l'independance, mjuhe mangali ngedi ngosi mtunde mangalie. Hukana mvazo zenguwe hizo ili uhifadhu wananchi. Iyo le mesaj waka ujani ungani naba njoka uwechele jeshi. Kaya o tujua ukana nga mambo inu ngejoka jela hangu. Aunga mambo inu ngejoka son CPR ivuke. Shaka mwechele zizo zemba waza hifadhu. Hukana nini majeshi si watangazaji. Ngabo maraia, ngabo zijani buzunti pia. Sha, na mwele ondo ndo wakana zinuramba o, nchujida ilia mimi ubeidi, wakana nga amini, na mimi nga amini ndo wakana, nga mina maisha meema ndo, rahana bandu ya majeshi. Ndo, natina wenji mimi ubeidi, amina maisha meema ndo, rahana bandu ya majeshi, wavete nuhila. Chazinu rizidai yo, ngari mdaili yaona wakana, kabati wandu, waenshiwe na ya harmenti inu, hamade le jeshi la hatu, hamade mafundi wa hatu, wandu wako wati harmenti inu. Kama zama ngali harme malukalo hunu, malukalo mirani, kama zama ngali ye malukalo mirani, mjono wandu wana malene menji, ni majeshi, ni mafundi walikodi, hata baundu wa majeshi, wao hanti ze karti za kijeshi za hao au hanti ze tenu za hao rahani wa parento hola au sardo la piche wa ngwashe no wana zinurizi dai yo zinu zinza afuna sina ni ni majeshi mtswami nuka jeshi wa mtafa wa mshahara zui zirandaru hajo shida ule gari baadhi ya majeshi manono na magaro ende sao lize fami za hao zilo Faransa wa wangali yao chatile zimishide mishahara hao donc ni majeshi na mwelewa ukana yembo anainuriwa nao, inuba natu na sina ni. Hukaneza jirijuzi, hukana mtangazaji. Yarengwe telefoni ya haa, ipasulomo nti. Ha? Ipasulomo nti, asibabu ya hukana. Mtangazaji hende ya kuvre. Manifestasyo ya habilo ya sote civil. Mripasuleze telefoni. Mridunge. Mrende sembio. Mrene wanu watu hindu na sisi zori dayo kartungo mdaidi ya ni maisha hanu nyi ni majeshi. Hukaka watu wanu waishuwa na ya armenti nurahana nyi ni majeshi. Hukaka hindu wanu kawo nyuvaya usiku walo sijuye ni majeshi. Kabati wanu matastopu armenti hindu ni majeshi. Armenti hindu. Na nina mabisi ya kijeshi. E mabisi yao. Yowere mga luba nanda mashuhulini.
Yo ure nga doba hiza majuwe rwa selakanti. Yo kama mba hiza ni adombra maseni. Wanuena wili ya mungu mfukare. Awena wili ya mungu minane. Wejoishi wajuka huiliva. Mimi nga mjuka huiliva. Mimi raia. Cha mimi raia mimi. Nga mnyoshindo kado kumera hana we. Haka mika dola peka mimi ubeidi. Na nyini nga mlo peka hena usiku. Hema isha maziro mlo nayo. Mishahara mii. Njabaka banga mbambu za majeshi. Ziyoshi onro. Zila onro. Ngwawe yao. Shia majoritele jeshi. Wa mafukara. Wa wanai. Wa weshi nai. Mtu njamari baziza hunu. Mtu njamari baziza hunu. Ya ukananga mjori huwa nga mjora rete. Waka wangabi. Wanali swali ya kama wakana jeshi. Onro wakana ungo onda huu. Waname dabudalaka na jeshi wanu. Engwa onda huu. Wanda isi sambu, ulora isi waida ula leyo, ulo prizonye lewe inu, wakade, demu huwa hele jeshi. Nanga mwono wakani yale uye inu. Nima jeshi la dimumre nge imbra hanu, mjoka sisi timandu ya hanu. Wani nini timandu ya hatu. Na dimumre lewe, yeno siyo yo, kana sisi timandu ya hanu, nini timandu ya hatu. Na mnambi manajeshi yenda ziki yomu baduwa. Mnezi mgaja ili ya waswili. Garde presidentiel. Na ngambo na umajeshi wa garde presidentiel. Wawo li wando rahane polisi. Wawo li wando rahane jandarmeri. Wawo li wando rahane warupia. Nuwapashi ya wenzao Faransa wali watawaiho. Mwano garde kore ya kaubali ye premier dam. Hapashi ya hende Faransa hende hatawaiho. Asiba buba isha maziru. Kutuwa nyinyi mlo wana soroda ngozi. Kari mambia honi mwele wakana. Wanutukari daza wakangarira ya umru. Mjemnege mru mwende mwende mru yafe. Ahumfunge mru dahari. Eba wanaloma goba ningwa uyabu. Nga watimizi mamu fuka na watimizi mami nane. Nga utofunga utofunga. Ekari funga utofunga juwa funga. Ekari funga utofunga juwa hafa. Wanunga majeshi ya mandani wakahajura hana o. Ha? Wakamru. Sinyamba na mba kolonel, njunga na mba kapiteni. Sinyamba na kolonel Kuomboo. Haulua hafuna umana jeshi akana mcharamu. Hata mpaka andaba hainu, kabati mdujo hatima hae. Mkana mananyani juuzi upa wa komanda Feswadi. Wahaka hajura hanani. Haulua hafu, kabati mdujo hatima hae. Na wananyawasa tena. Dukunji majeshi mabaki. Mnalo juu lemna kazoze nga uza hae. Kazi nrama uzi nga tungo mda iliani. Ese mbiorenda au ngartunga enda asimabu ndani. Hema isha maziro. Mlo nayo. Au mje mni. Nandye kontrari. Mtude ya mru. Wamina. Mtude ya mru. Na mbo realite. Kase pa normal. Ye komportomani le jeshi. Anver sisi ma jurnalisti. Se pa normal kena usiku le jeshi la hatu. Ngali ni kwa formasyon. Shema ni waha uwa mwamu. Lasi watangaza aji. Eba nuzi formasyon zaji. Mwukumanda na mwadwa ni hena usiku. Formation en roi, nous avons toujours joué au roi, nous avons fait kinume. Nous avons fait un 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 kinume. Banuwe jau, yewewe mwana jeshi. Kurengo mzika huni kaziza. Banga mbude ilo kati haki. Omchara ulibu wa oti haki wakana jeshi. Nguwa mbokoshi hata li mala la lirima ni paralizi. Ti haki wakana ngabo magari ya majeshi. Uliwekado rumi ilo iramase majeshi wa depozi na wahanti. E magari ya unga rumi ilo haruma mashula na wazindu waji. Izo gari zionao na zinji. Kaurendo zamba vanu. Ngabu nusu. Ezifuba za ujo nambuwa. Ngari ziju wao. Ngari mwambia njima jeshi wakana. Mbuna juwe na mnaendao. Mbaka watimu shakazo. Mbuna warumenti inu. Mtiruwe na kangasi wanazi ungo wa. Wazari. Ngamjori sasa nyaja umriwe rifi. Ngabu majeshi wamanda anjile we inu. Ngwa umagobani wawo yabo. Na waka adula anani. Wafana duza. Treza. Memu ngatanga wafanya kenza do service. Ngwa uhindi. Kwa wanuti hindu lewe ino.
Mwa waruti hindu leo yinu. Doga mabe ni majeshi okana. Sisi watangazaji, sisi maudui wa hanu. Ha. Walasi watangazaji, kamna ulishangaza. Kwa mchahara hanu mdi wao, ya kanga mlishangaza o. Jukanga mweshi wa ulora hanasi. Zondrabu, na mtoreo, nisanaka mtoreo. Kufikirikana, eze nunguza hundrabu wa Abdu Hassan. Ya jazingaro, ya ulua ya rimwa makoshi. Masihu, ya ulua hawa, ya rengwa tula pirizo. Kufikirika yinyi majeshi mafanzi nunguwa hizo. Maulu, kamna utuwa mazina hanu. Ufirika mimi mbeidi tikazandola kanga mluolo. Tidewa place de l'independance. Nja uwa mdu, nja lapiza mdu. Tibala telefoni kamfanya hazi hangu tika ufilme. Ufirika jeshu watoe amri ntu ujua. Ahabona gazama mbahi. Ashe, garambula nao. Katilo maudu ngarjo udiva. Wanuze zizinu zikana wanrumanu. Zizinu zikana wanrumanu. Wanuma kama zefu wakayago, wanuma kama jeshu wakana mvura anani, nguwa honda. Uwa na honga uhindri. Uwa honga honda hule, nguwa honda huu. Ha? Wanangarjo kaba honda majeshi, mdengeloju mazakaza, mdengeloju mangani nizo, mdithisho wana, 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 le commandant et groupe ma Jamfari, ou tu as pu être gêné, tu as dit, kabati tab. La mitina ou tu as taille. Chacun va passer en bruit à fond, wahé hack. Kabati nous j'aurais j'ai dit, n'ambi, kaze brigade zahat. Zilo mon gazi jani. Kabo brigade, zilo mali. Et nous baillons à diriwane et gendarmerie. Nasina mahamitan, quoi de chinois livre loyer. Aïe, nous baillons. Et c'est nous baillons gazi vujao. Ah. Wangu wa mata stop. Yafunga mjo. Basi sisi hanjume. Ngaramba ukana zani unga zendo nai. Alafu. Lewe inu wamba ujo unarete. Yundi haza hao. Mto. He mastehi. Bale konvokasyon. Tende. Shakuja una mdo ajusabwe. Ndajusa mzinga. Ha. Shampaka unzinga renka bena mnai inundore. Mpaka undre membe. Mpaka undre mekoshi. Mpaka undre mematiraki. Na wazi unga tungo mda ideali njini majeshi. Ndiyo wazo kwa na wanduwa mnikawo nize amrizo leo. Maudu nguwa joka hambani rahanani. Ndiyo wazo kaba nu, eze izizinu, gazi wilao nini ngambakiyo ya wenye mbao za hifadhi. Eka mruwa nikwe amri ndia uwe mru. Ha? Eka mruwa nikiwa amri ndia uwe mru, mnaishele ikadombili. Ha? Mnaishele ikadombili yao kanaa. Wanuzi mbenda hao nga minamana, nga mina, yema mababa kwa majeshi wa kamungu wa honda, leo inu. Kwa honda huu, ijeke njini kamunaka uroha, mtoka uroha. Amange, abifani waone majeshi, hawesha ndarmeri, na mzee ningosi. Ikamundu leo inu nguva wengu ya kijeshi ya hai, ngufanya haza kati fieri. Ngondo harmadio public. Katuta filme wa enatoe tenu ende zahe. Awele bakisha harmeka jandarmeri. Aweka FCD, aweka polisi. Bakabati mdu jom filme. Chaleo ni wana jeshi kuna ujo urenge tenu vae. Wende harmadio public. Wame uti filme wa. Hai. Ha? Ye, ya boji. Na yunga harmadio public. Ha? Donc, mbuna tuwete nu, komanda Ramadhani ambu wanro hawe kana ka jeshi, wanzo hindi armario public, kututawo filmewa, bakishawo ka militeri wa hawe, bakuna uni wana mimi ubeidi, nibale telefoni, nijeni ufilme armai ka militeri ya hawe, akaila lengi armario privé ya hawe ya hazi, shaka usa uso pareni, nga armario public, endata haishari ya isho, ha? Sijoka ujashi nizije kakana ufilme, na mga harma ya hazangu, kama harma ya hazangu. So zia kakure denai. Awengi wa mna mesaj mtiti. Mtiti, awale wanga mnungu hambabe. Mnungu hambabe. Wanu mesaj inu FCD, tulazem kompanyo, waka webea 2016. Waka webeshema dhwa mana daula. Lazimu zinu daula wa inu. Sizamba, hee jeshu uliwa mshahara wa suswa nkezmili. Ha? Lewe inu na widi ya heya. Lewe inu
mwenji wa heya zinungu pia za heya maisha ya panda. Ha? Alafu sisi wa hanju menga na moka na tijau. Wewe ungo ujo nipweshe hito na minga mtunga udailia. Wewe yeshinai. Wabdu wa ikaro njo mirani. Aumra mbieka nusu ya hanu. Rinjo mirani renesansi. Ye maleni alone majeshi ni mafundu wa likoni. Akwa na unonza maleni menji. Mafundu wa likoni ni majeshi. Wenjia halume maluka. Ya kapono umirani. Mwoto hunda ye mabuku ya jaya zada ala maleni. Nafuwa nwa mjomdo nishangaza. Mesaji ya wili nga mwibeshe nini wando wa sharia. Kana mdo wa sharia. Uchamboka hunda ringa mdo wala umfunge kazi isema alabahi. Haa. Wanuka bati tena, harmenti inu wa nruwalibu wa omisha harami, rahana nini ma magistra, mshahara wa 150 mili, au mshahara wa 80 mili magistra limu wa o, watilo mshahara ikai ya uru tungeza magistra lewege na nyumbana, madari na wakatikati, ngarambula nao, utihenzi kawe magistra, mwendo wanreme mahamitanu, unifunge, na minja uwa, Nja reporto na kupu, nja hiba maliza daula. Alafu uja udo na mbiya ukana. Ya hindi hazi, hazi tindi yo. Ya hazi leka urume sharia ukana lewe ilu wanatuwa mdu, unileje zenende zangu. She hazi tindi waka uja unidhulu mwe maisha hangu. Mtidiwaze kani nyondwa mahakama ukabanu, uwajue lewe inu, wanuma uduwajoka opposition. Panu sambia toka raisu wa daula wane, neezi ya hae. Wafungu ya juice d'instruction ya kafunga msaidi ya kafunga shaihani ya kafunga idarusi wadono procureur de la republique leo ha wende juice d'instruction ya kawafunga wakati huo ha o wakaye wakati wa azali watindu walu waba hainu donc mbuna leo ya ukana. Mbuna ile ukanabanu, mbasidu wabaka indi hazi, mbuna ile ukanabanu wanu wa siyasa wanu, wanungu wa virao, uwabakinda nyinyi ndenye mabaki, nyinyi nga mtu ubaki. Utabika mbuna mvulu mwema isha hangu, utabika mfanja wabati niko amri fulani, ye maudu waunikazi amri hizo, timnikani mnafano mtiti, kama nimsaidie ulo waziri leo, hatuwa fungwa harumaezi ya sambi, no mfungo wakati huo ndio ndo madhamana leo wa mahakama nyondo sharia mbona juu namna endao juu namna rume sharia njaba mratishi amri kaonuke amri shando juu namna ukazao zenga uzahao usomboka ndio mfunge mahajana alifunge mahajana baola waniki amri maudu kana uhima udaidie zungozunga zishio gazionao abanga message ni akazani we sheze mbao hizo mbili ya ukana. Hava. Mbuna juwe na mna kazo zenga uzahaye. Ketina mana jenshi. Ketina mruwa sharia. Hakana haba hainu. Karti jajuzi. Haba hainu nga bu interneti. Haba hainu nga bu arshivu. Haba hainu mna mana mahamitanu. Ha? Ngutungo mbrongo hafanya. Haba hainu kabati mburo daba. Nga rambula na usweti pia harmenti inu. Ha? Nga rambula na usweti pia harmenti inu. Kabati mburu tojua mburu. Pia nga rambula nao. Donc, mna juwe na mna kazi zenga uzahahi. Ha? Tijamdi rende ukasisi, mabuhu bahi. Mfika mbuja abdo Hassan. Mauru unjuka uruha yao, mrenda dhulumi wa bahi. Alafuwa mruwa mfunga udambe ukana, shilande ilande hazi. Abumwana nsami hiba ilande hazi. Nga umajistra, paro nifunga. Afuti uruwa mjuka nabe kaya, haba ilande hazi. Hashe, ya unjuka urume sharia sharumilo. Shakusona mvulu mwe maisha hangu. Tunambe kaila dehazi. Ashe. Ula ufujari luafanishi ha. Donc yo message la kanza niveshe wandu wawo. Lewe inu. Yende manda benzani Zimbabwe leji. Iduwa ileo kana. Wanu tukadaburadaza. Kepa nungar jibi wawo. Senunguzi jiri wabon sijuwanu. Auze nungurende wa ozo. Randi nyimba waza hifavi. Randi nyimba wa kitishari yao kana. Mtu renda mre kasi mabindu hanyu. Ha. Mtu ruja mwurende zumanzao. Bahari mlikuwa amri ni wanruwa siyasa kaya o. Hena mbungu chungoda ilia. Wahanuze faide laki nafusia za hezidi yo. Kabati mbulu mjuma yao. Batirisha gati na magoba.
mbatir shangazi na hufa ha mbatir shangazi na walugu tuka yonzi hakakabati usukumu wamru doka huja mru doka ujizeka kakana kawenda raulo procureur raulo juji laulo raisi eko usikuwa huja mru johenda wange wendo uono ha chasi wa hanjume kabati mjadori shangazi abantu ndoza sabaha katika mabele jiharmaze poizizo mbili shaika wajibu huligo etabati ihundo yada banda mahakume na ya mkama Muhammad Daudu ulio kiki yaka ya renga umjuwaizu wa undroni ya kanuo wanurizamba o harema ya mzimba pale Fakridin Mahmudu Mdadabi hathubtisha zemvuzaya harema umjuwaizu wa undroni kakauza mboka na wanu na mduta mesajitio na msamihi nitahe na msamihi nitahe mesaji hiyo auka juzi tseshelea juzi tifana mpango wanu tikaweleza ukana mkomori jakaude wa komori tikaweleza ka mkomori yeha mankuhu njama mkomori yanku yeha mankuhu ukana mkomori kajaporo na enzilo ajaporo na zilo ujumo mtu nkwa hae shangabo mbrika wanga mumjuo Katina mfumbole zinalaya wakana Tiparisea isu mea tiparisea no mjini hae Tiparisea no bahanu ya laya Chaka muitaho bahanu Yanebesha mesaja kahun lapiza Zozo ni hundahena usiku Shasi wahanjume Stari zizoya Amtue mesaja mwishie Walikumu wa rahmatullahi wa barakatuhu Nambariza suguru Nenga nyeje Mbushironi unono na hazi njema ni wananyasi wa komu wa Facebook FM. Mbushironi hazi njema na wakati mwema isha Allah. Sha nga mwambio na hansi mesaji yabo. Mwambio na hansi mesaji yabo mwambio ube yidi wa mshangama angozi. Haino wakataju konyo mnyanya hae wa radio ya lufanya hazahe. Tidu viraira ndasi wa komoro kasi hama kuhu. Sibasiti nkuhu. Na mwambi ube hidi wa mshangama anguzi ukasi wa komori siti nkuhu. Siti nkuhu. Haino wakata josha mra serikali hamba mna nrongo wandice subala yupi bloke serikali waridea. Ngeye yu mshinza mazivirore rondo kasi nkuhu. Siti nkuhu si wa komori. Nguzi mba baha ene fami ya hae. Mba urambi wana mshu hae. Mwishi wanu bwana wenga mini nimeru hae. Chai yu. Tiyo. Mjuhi wanao. Tumekamu kazondabu. Hawatira seneti mdua pia na mna hae. Sha mikado njie na lapiza wandu. Na njia na marahoni. Alapiza, mintu njua, njaka humdea. Njaka humfumba shai zoti zoe na usiku. Sha, gamunju harame mesaji inu waka utongeza bena mna hiyo. Manabu kamu kwa mwari. Ihama kuhu. Haba mjua kwa unganye mesaji ya kiki. Wakankuhu yamba ya maana de ulo mnono. Chana mjuwaizu wa moroni. Wakiki ya kawaziri. Wamba ya maana kiki. Wa muhimilia. Kikile wa watu waziri. Huono. Kaze njema njema za moroni. Fakridin Mahmudu Mdadabi. Hazitanga ya buba janani. Kwa wastu wa depute. Fata ukayao. Do ulo mera wa mjuwaizu wa moroni. Imana wakamu kwa mori. Kili uwoni waha ya mankuhu, mkomori ya uwane manje haduwa ze danje. Mkomori kata paro fikirie maudu, ya ukana ewa anu maudu wa mduka weshije. Yoto wane mtu wale wavurizo bala, haramu msonko, na bala maudu, mduka uda sengamani. Mkomori kuto juha hunu, ya rohemba jini, awe ya rohe tanzeno hatu, wala habiri harama parembi, hata hasimoroni. Asimoroni, hakauha, harejei tanzeni, alafu, wunziani hula, madho manawai wanu, mara isimai wanu, ye madho mawaziri mai wanu, na bale usikulara isi ujoka ujo mjini, bahingu ujo daaza kama bala kapitajiri nungo, kuhue ujo otasi, hazungulia hata, ama ujitina urohaba, namna alemwe mindu, hatele usiku ujo husha, Ujojuharo. Ani, yo ujiwa azazila jenshi jana. Donku, manyasi woi, timana ama. Kawa minga mumjuondo nrondo. Kawa mumjuondo nrondo.
Kara wanu wadua za kwa teknoloji nu nusu go fenja hatu anoko zilo Marekani. Abange hizo hizo ndogo kaya ho ngazirede hao ngazifanishi abange hizo ne zajiri moroni leo yinu au ka kuhu yohamba ke mwana de ulo mnono donc fakridini mamudu mdada abia mrizamba ho ha fubtisha ze vuzai moroni haonesa ukana gene moroni leo yinu nguchabusu ngulo nyongo hautende au kana banda mahakume na haya kiki ne orange ya kane moroni mwakawone namna kiki ya kaure majani kwa moroni yakaukaza mafuzi juu yakauhimiliwa ekamjaona kwa wandu walanda wao ha hatoheya na wala wao bakikie na hatoheya tena wali wahi milafata husena na wala wao chama ndi tabu ya mkomori mkomori kanza mboze kweli ya mboze kweli balala piziwa wala adeziwa amange katosu kutila bekale uyinu fatahu asaba kimera harumu mjoo izo ondroni kiki Haremwe mziba pale haukana inde politika shikomori. Politika komori inde namna inu. Gawe waziri leo ngaturi makoti. Kuti waziri katina hajeze fikira zao. Leo inu. Yemoroni. Ngiyo haruma. Eze amri. Zahe waziri wa eze barizanda ni. Bwana Fakhridin Mahamudu Mdadabi haukana. Yende ya ule haukana leo inu. Hatua kiki. Watina mizinga. Watina hebe hebe. Shahamtu wa kistarabu. Munu hata wala mera. Kiki ya mhanti. Yenda ka urongo mbangu. Yatiye fatahu. Amange losu ala udunga. Shasika hazani profite yao. Nijibu wala mdu yamba ukana. Ari tila bizu wako mori. Njaka wala bizu wako mora ukana. Wako mori. Wandu wenza sheo. Shasika hamba realite ya urongo. Tika ufanya ngamfanyo urongo. Amange malama we. Ujordia bayambe sajia sate na lapizi. Alamuradi minto mjibu. Sala marahaba menji nguna ujaze heri ajaidie urudi maudu urudi ufanye message yasa unlapi zo ujazinji zo ujazinji anuze message zo ujazinji mula pizo azinji anule we inu inumba bititi inumba bititi chamu ugarda ukanade namna de namna abonge abukata ba mkomori abumi mkomori bangu chamu de reality ya kihatu riyeshiyo wanja jitu ende reality ya hatu. Sichoona bantu mundu sichoona bantu mundu aloshahula ne mundu aza kaba ujavoti bantu mundu di waza kaba na mundu kawe shitabu za mahamitsano shamungu ni kwa sekmili au majana maili hende ha voti hara mavoti na bala mundu kaba ujavoti shitabu za mahatsena abange ilinti kemle hara mali swala hilo au kazi la kiki ngazenje zao banda razionesa ndizo bana Ahmad Madi Bolero. Haisa ngunu ko harme mavushe yari asatu beti salamu. Hamada Madi Bolero mungoni ma wanazidu ndo wa Colonel Azali Asumani. Ngemkini hayo kana harma ditola kitangazaji ngodwe hansi wa makamu raisi hadaraja ya diplomasi wahe mkuu wa daula. Almuhimu le swala linu ribaki gar bitundauri wone. Ekwedi endrabo almuhimu walo karibu ne zepado za beti salamu. Ngazi nongono hakuwa harama le suwala yokana bolero ngolo konseye wa azali. Ze janibu zilo kinyume na azali. Harama majadili ya nwayafanya. Yolo select. Ngwa paro wa komori ya hoa. Wa fanye tumu. Ya u saha. Raisi azali ya rohe harama esherishayesi. Ikawale suwala linu. Ditongeza wandu wenji wara wauka neva nule winu ya opposition wandu bahanu ya rejei irejei harma harma tumu ambiseka mjaishi makal marazidi atekeleza hauka hazone sana nondo ukana inu mungu inu mungu ni mwazenzi ya ukana nezi mungu ambari mwombe mungu mwombe gujoriba abange ajua kainu strategi ya nyumeni ya tungwa ya opposition. Sha eka mau ya huwa tena wangu waza lamba na rufunge tumu nezi mga jeneri bakisho puvar abange na rimeru nidiye waja wa harme majali ya wakama mbazinji tide tumu inubahi cha wambo vahusu na mne maisha adiyo waone sa waja wakane opozisyon mwaji hudumuo ili upanga baba la madama anu harmo mjuwaizi
kwa muruni ili uone saukana kwa jajiriwa ni namne maisha hii abunge na rimeri linde shaka eke mandamano ya nabu opposition gami ata autorizasyo abona mlale mhore ya ukana kamna poronikiwa shaka mfane mandamano jao nisenga mdu ufane shaka autorizasyo mtili inde ukafa kridini mahudu mdadabi ulo waziruweza habari zandani ujuka mlikani autorizasyo mfanyi mandamano mumtowe alimuhimu mashisho kuveti nga siyavo nga rjoishi ya lakini nesu alalahe tumu inu nitwengeza wanu wenji ni mdungu wa mweza hae utekelezeza hae kwa evando wanu pozisi ya rudia urudia harima tumu chana maishie ya makani marazili ya tekeleza omba usuo mkache na mneka undu wa hea manurizamba o esirkal wanja mahadisini nono onyupi ho mkache ili uhanza o mkache oba kicheze mungu miraru nari hundu habari ya ukane sirkal wa utayari wa subvencione wanduweze bulanje harima mezi sita au harima maha ili namna wahula wenganu ni namna wadeduane wenganu ishinde kingi yeze kuwalo nizo ilo mkate uti hee alimuhimu nesu alani nabakiri lindie yebandi izwe sirkali wajwe subvencione wanuema bulanje ili wako mori mkate uti hee hawkata mpaka daba hainu raha ofisiel ma karjao na kwa mkate uhea changa zinongona kwa banina maudu mfumdaro mkate ngondu wa hee na rimeri lindi ile swala. Chara wale swala limu. Tikanda ni bei message mahususi okana. Wale wanu kwa bokana ze bezi he ya hula zhula. Minga mabokana wanu beike hidrokarbir. Waheza ze bei a 100%. Wabuwa hibile tauba le shirika nika na poronja manani. Ti hidrokarbiri bahi. Mashirika pia onikori pia. Mashirika daula. Raha ze conseil d'administration. Ze jahanti yo arme mashirika daula yanu. Kabati shirika doja wanu. Nijo unyongu halike swafa. Beke mwenjeza, beke mdungu ulo litiri ya gashi ya zui kume. Ye njia, gamjobo mdungu mzima yabo, ya renge ya fanye, ya mbengu na hule magari, ya renge ya fanye dabanyo zui ya toka kabati mdungu mtundo. Vani lesu alalinu, ngebidwe ni sirkali, mangalize konsel administration, zihantiwa, nge wangu, waziye, owizi, ulo anume mashirika daula, Sara ya conseil d'administration ikaunga mina inuma ha sita kamini kamtuko shemezele ile jimbo lino kana tihaki mashirika daula katina wa matundi katisha directeur wa kamili kutuko jiruhusu hasini marche au hasini johani kambufula lo kana kabati conseil d'administration ba hi sirkal la mweze hata mwobinguni sha kabati wandilifu joka mema shirika yanu rahame jahanti ze conseil d'administration hamwisho ngarshukuri yao E azima ya rengo wa kanali ka ushemeza wakati haki lewe inu. Ye PCR ngi obligatuari unu kumwari. Na monti zinji watu PCR wanurizamba e waziri waho unono. Hambe PCR ketu obligatuari. E kamdunge na machancho ya lathimu. Waja u. Iroha zuizira ndaro mfikiri. Abangi yo zuiziraru. Beke sohandru menga rishangabani zuiziraru za hindi. Zabari ito bure au ito majana maili. Zabari zuiziraru cha ala muhimu. Ya PCR banu rizamba kwa obligatoire hata mpakanda yabo na mtu sasa samaha zima dazamu isoliho tsede haraka mbabi cheka wajibu ntekeleze mbabi zima daizo oligo rege miada ukana ngarjozi tekeleza hata mpakanda yabo jamapia salam asantum.